nadhani katika historia yangu kiufupi, yani kuna kocha ambaye aliibua kipaji changu, naye kocha huyu anaitwa Joseph Marwa. Ni kocha ambaye kwa sababu mimi wakati naanza kucheza mpira kuna shule ambayo nilipitia ni ya Dodoma, lakini ni academy ambayo inaitwa Meriwa High School. Lakini katika hiyo Meriwa High School nilianza form 1 mpaka form 4 nilisoma hiyo shule, nilikuwa nasoma bure kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo kuna kocha ambaye aliweza kunisaidia mpaka leo hii inaonekana mimi ni mchezaji ambaye anacheza ligi kuu, anaitwa Joseph Marwa. Kwa hiyo namkubali sana kwa hilo na namshukuru sana mpaka leo hii niko hapa. Ambapo nilianza kucheza nikiwa under 17 kwa Coca-Cola, nikiwa na timu ya mkoa wa Dodoma. Baada ya hapo nikashukuliwa na timu ya Polisi Dodoma ikiwa daraja la kwanza. Tukacheza daraja la kwanza mpaka tukaipandisha ligi kuu, ambayo ni msimu kama msimu miwili hivi ikashuka tena. Ilivyoshuka nikabakia hapo tena nikaipandisha kwa mara ya pili. Nilivyoipandisha nikawa tena tukashuka. Baada ya kushuka nikachukuliwa na Stand United. Changamoto zipo. Nadhani changamoto ya kwanza naweza nikasema ni mwalimu. Unakutana na walimu ambao walimu ni wengine maprofessional, kutokana kwa sababu kama timu yetu sisi ilikuwa na mwalimu hapa Tanzania. Baada ya mwalimu wa Tanzania kutoka akapatikana mwalimu Mganda, kama hivyo inabidi ufight kwa nafasi ambayo unacheza mimi uweze kupata nafasi ya kucheza. Na kimoto cha moto nyingine nakutana na mchezaji ambaye kwa nafasi ambayo anacheza yeye ni mchezaji ambaye anacheza timu, ameshacheza timu kongwe. Kwa hiyo unawezaje kupambana naye kupata nafasi na kufanya mazoezi kwa bidii, na kama hivyo unafanya mazoezi kwa bidii na kwenye mazoezi uhamishie kwenye mechi, nadhani unaweza kupata nafasi na kaendelea zaidi. Nadhani tofauti hakuna sana, ila kuna vitu ambavyo unapata ni vichache sana, kwa sababu naweza nikasema tu tofauti ni ndogo sana. Kiukweli nadhani ni Kipre Cheche wa Azam, kwa sababu ni mchezaji professional ambaye anajitambua nini anafanya, na ni mchezaji mzuri kiukweli, kwa sababu anaweza kuscore, anaweza kupiga chenga, yani hivyo ni mchezaji mzuri. Kiukweli namkubali Mbwana Samata, kwa sababu ni mchezaji anaye ambaye anajitambua, sasa hivi anacheza soka ya kulipwa. Nadhani na mimi natamani niwe kama yeye siku moja. Mimi napenda ugali samaki. Kiukweli hapo naweza nikasema ni maslahi tu, timu ikikaa vizuri tukaongea tunaweza tukafanya kazi, lakini sana sana napenda Azam kwa sababu ni timu ambayo imejeneleza kiukweli na vijana wa kutosha, vijana inakuza vijana, na baada ya vijana kuna wachezaji ambao wakubwa mpaka sasa hivi wanapandishwa kutoka timu under 20 wanapandishwa timu kubwa. Kiukweli nakubali timu hiyo kwa sababu ina mazingira mazuri. Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.